No ya kule kuruweza waka andui. Yes. Kule ya kule nebungoma. Nebungoma. Shavule na manaka. Kwa hida hili hili. Yete te kakua takathi. Hadu hothe hena ze tirengi ni alekani ya note. Ya tigana na siyasa. Yes. Niki. You see shavule na manaka. Adu mamuitaka hili. Mamuitaka emboko. Umuzaza emboko. Emboko ne bogo. Nibogo yako. Mamuta umzaza emboko. Never mind is a title from his good old. Old days. Nekira uni. Yaga tene. Yaga tene. Mamuta umzaza emboko. Yes. Nani ya huza gira umusara. Umusara li. Nige duki. Oh, ni moroko. Ni moroko. Lugo maru itala na kuweto omusala. Omuzasu no nyusanga omusala. Na kuleko ehehu. Lugo maru itala Luanda. Yes. Luanda na nerema bisto ni ma de skora. Aria maki liri eroko. Na makawa kuhu muda nyosuko doke pona. Yes. Rewa manakari. Niere me itariri. Canu Life members. Yes. Ando na mato Canu Life members tiadoa nini. Asa. Yes. Mari ma die hardi ma Canu. Actually the most pronounced one. Sumsasa waba sasa elder himself. Francis Twon. Canu Life member. Canu Life member. Yes. They are not many men nowadays who brag of being Canu Life members. He could have sentimental attachment. But he rarely mentions. He cannot dare, you know. We are the car. We are Yes. Yes. Gumu signed it. You know, everyone was in Canu initially, and then because there was no, there was no other party. There was no option. Yes. And I think it was Mzee Kibaki. I will get a Canu. Ohana mugumu. Dogio tinagia na kanyo. Da kanyo. Yes. Na uginagia kuga Canu. We see at no inaini ya kanuri. Leta ko inaini ya mugumo. We ni wako inaina. We see ragi na mugumo ora inaina. Ni wako inaina kuruga ita ako guweta. Leo sabu do nama nakali. Canu Life member kandui. Kwa hiyo tuwezi ya mani miaka mige mulu. Na fangu kiyo lichita siya gedhirikari ya dhia. In full kanuri gal. Hedhu tia kanu. Ni hatu anana chati idune. Na tai e na kirauni. Kia joo. Na maragima kanu. Na baji. Yes. Ushu nena ifu meba waturu. Yes. Uni ala kire kore ugokura ina mabula. Na wata uwe kija kiharo ni ala chere ilu. Noe ha. Ado malai sema ni dioro ogwo opinion leaders nwe siasa na kuoko shiko osie karimu baratha si yako une hiyo nwe taru ruko ogoro agutu ne hiyo kore ate baratha nyingi sikile kuoi yes no doge kore ate ve ate yo kore ke si chamuke ta go chamuka kore yari bueno a western di kwadu medha baru shini mathie baratha nataka niwaambie mtu vizuri. Siacha wakikuu ni kari. Niotaka nuwambia tuku. Amwezi mpeleke rikasi maari ya kuna. Uyu rikasi muneona tuwa kwa hivi. Wale wakikuu wakisema tu ni hivi rwa. Wanachonga kusonga. Dona luru wakani. Nataka nuwambia wila mazamoi Ruto. Tunangadio file unapeleka inji. Dona kiweza kwa eto wana wa eto omosh omosh wana wa uliora to kwa kuwatiri Ruto William tunataka tulize nako kama nyonyo kage akabuga ongea wana wa ongea wana wa ongea wana wa tuna usik tuna usik. Mwendo siku wa manane. Mwendo ya nusebe tukona uchungu mingi sana tunamea.
Takupiga wewe. Ongea 1 hour. 1 hour. Koroge. Ngele ra chumbi. Ako aka hype man. Are tikara ihu. He has to make himself noticed. Ndale mwe ke wa dre. Termisha microphone sion me. Penduru kanga ne muraihu. Pena omos. Termisha microphone. No na kane. Get 1 hour. Oh, siapa pun nama nak kali? Kau tak kau layak pada si aku. And they're very opinionated. Now, kira wadon itu aku umari. Nikah itu kau ira garet yod. Ini semua kau kaset. Kaset ina sema. Kaset ina sema. Hei, kita mana itu finance bill? Nishin tu cukup langit itu kau gajin. Jadi macam ni, wajin wanbu gueri. Holanga chini. Oo wanaita kasi kichepo huyu. Kiongozi wa mlima. Wale watu wa mlima wakiamua. Waksimama hivi. Hapo tuko na Betangula. Tuko na huyu mkupa wa baba nani? Huyu wa pande kule Kitale. Natembea. Natembea. Tuko paka na speaker ambao ni kafa na sasa. Usa bruna manakali. Eh, hadu mara TVD. Yes. Na tuko na msasu wa masasa. Mwana ana. Ma TVD mtamusalia mtafati mwenye. Mwenyanga sina tuko na milionea mbwere. Milionea kora ko weta wa mbwere. Ehe. Ikwe diare hiti ali mwaka kamega mashe ndio mishe mishara ni thirikari. Akienda kuonia thirikari yatu. Akimali hana kiondo gia. Moida akiendile. Usa una namba na kali. Eh, sera ya thirari. Watatima kiye tukaha uri. Kuratu ikaheo mwe munene. Waneana kyo. Kiodo. Kiodo. Very how kiodo kiona kani haba aka ya a disarray of a sort. Yes. Right. Okay. Eh, wapi pesa yetu tumepewa pesa hapa na mkubwa. Adhurika mwakara uga dhele. Pesa wamebati yako sabudu na manaka. Uyo ndio amebatiwa pesa. Si yeye ndio mkubwa wa jama. Makanu. Nako mpaka na tai. Uyo sasa ndio amepewa pesa. Na mara? Na maradhi. Adwa mati wa mara ya safu ni uko tunaebia. You don't wewe wanayo. Pesa gani mnanitai? Mnanitai nini? Nimepewa pesa. Mulikuwa hapa na mimi kwa farasa. Pesa gani tumebatiwa? Mimi nimepewa pesa ngapi? Leo ule. Anaje ko ule. Mbona haya haruku ule? Mara mura. Emboko. Hapo kwa ndebu uto mbeko mangondo kwanji. Besa meta mangondo. Matira asieta wega. Kwa asieta wega. Yana kendo kena valio magisieto. Ema wase mangondo. Mbeko mangondo kwanji. Hapo kwa. Hapo kwa ndapale nchala. Sibiri. Sitaru. Mbeko taru wata. Emwe. Eh apa aku? Lari, mana kau kerana yang ada ini naga dulika umi. Eh, ah kau tu abia melanda ini. Mana kau itu yang natai akan? Orang kat tiara kau nego itu. Kalau juga, wajan zemek nego kama, kama nemu kupa bagan, kama dawara. Kanu life member. Kanu life member, siapa yang mana kau? Nataka niambia wakupo wale wanatusikilisha sahi nimeweza unyongwa. Na nimenyongwa na vichana duwa hapa wapangi. Vichana wapangi. Waka ninyonga. Na wamekosea heshima kabisa tai. Ambao nilifungangwa na kuria kanyingi. Wiro wafata kate kuria kanyingi. Hii tai nilifungwa personal na kuria kanyingi. Tukua JICC na arupi. Hii tai chirongwa na ikua. Wafasari wangeni nyonga na shindu ingine lakini sio tai ya jama. Arama ya chama. Wezi nyonga mutu na choko ya jama. Iyo ndo siwezi kupali. Tafasari tunyongwe. Na jindu wengine lakini sio choko ya jama. Unanyonga mutu na jama ambayo imetoa viongozi wote wale tuko nao. Wadu makabula tere. Emboko, hiyo jama ilikuija.
wakati choko ilimezwa na tinga tinga. Yes, question. Ada ina dawala zaini yote yenu wili paru. Yagone yange ilo. Zaini wili paru. Uchoko walijaji mucha supu. Ada mapawa walijoma. Ya kene liya fateli idagidi yoni. Adiwe editai. Nataka ni leo nikiweza nipatiwe namba ya kitu ni mwenye. Kitu na apiwe kuna watu wamekozea jama. Heshima hapa Kandui. Siwezi kozeshwa hewa na alama ya jama. Kero idewe yavi. Kitu chukulanga jama hapa ilileta hapa. Uhuru ita tuko nae. Na muna kuja mgeze nae. Na nataka nipatia ule mtu ambaye amechukua baji yangu ya Kanu. Baji. Tono baji yake. Baji neroli ya. Ajua hiyo nitamuendea mbali. Nitamuendea mbali. Nikipanda fika kule kwa milima. Araiti ilo na majirathi. Neda iko vina mwote wani. Ngawa. Wilia. Rudu. Where's he?